Mimi kwa majina naitwa Thomas Kuya na ninafurahia hii huduma ya apostle kwa sababu mahali penye amenitoa ni pahali parefu sana. Siwezi elezea yote kwa sababu amenitendea makuu. Alikuwa na mtoto mgonjwa, akamponyesha. Saizi ako vizuri, anaendelea, sina stress, sina wasiwasi. Na namshukuru Mungu kwa yale yote yenye amenitendea. Na naomba ya kwamba yoyote mwenye ako na mahitaji ama mwenye ako na mgonjwa, naomba ya kwamba awe akitembelea Jordan ili tuungane pamoja na tuone yale yenye Mungu anafanya kupitia kwa poso. Ni hayo tu, sina mengi. Asante. Amen. Yeah.